Kwingineko ni kwamba mabondia 13 watachaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya masumbwi duniani ya mwaka huu yatakayoandaliwa nchini Serbia mwezi Oktoba. Kikosi cha timu ya Kenya kiliimarisha mazoezi kwenye ukumbi wa kunyanyua uzani wa Av Fitness Nairobi. Haya mengine mengine kwenye taarifa inayofuata. Timu ya taifa ya wanaume ya ndondi ilimarisha mazoezi yake huku ikijiandaa kwa mashindano ya dunia yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi ujao hadi tarehe 6 Novemba. Kulingana na kocha Benjamin Musa, Kenya itawakilishwa na mabondia 13. Cardio conditioning, tuna increase rate yetu ya absorption ya oxygen, intake ya oxygen, ili tuweze kuwa tayari kabisa ki aerobic strength, anaerobic strength iwe sawa. Wanajikakamua vilivyo ili kuwezesha kushiriki mchezo huu bila shida yoyote. Morale sahihi, gear sahihi, morale imekuwa juu. Gold kuna 10M. Ile ngine jirikane kwa tu mende kuparticipate, participation world champion, unaona. Sasa unaona watu kienda morale, kunaona ndatu bora umekuwa hapo. Jipa matumaini na moyo kwamba unajua unapokosea ndio unapata nafasi ya kuweza kujirekebisha, wapi unafanya vibaya ili uweze kuji. So niko na matumaini ya kuwa naweza pata nafasi ya kwenda huko Serbia na pia nikafanya mabadiliko. Makala ya mwaka huu yatajumuisha vitengo 13 baada ya 3 kuongezewa ikilinganishwa na makala ya mwaka 2019 yaliyoandaliwa nchini Urusi. Frederick Muki, Darubini, Michezo.